Wanamisumbi, ili mradi rais wetu ni mwana wenu, mweza wake ni mwana wenu, mimi naondoka hapa na imani kabisa kwamba jambo hili hapa leo au ombi langu tena kwa vyama vyote halina shida. Na rais huyu sifa zake mnazijua. Rais ambaye anachapa sana kazi, tunajua afadhali kabisa. Malengo ya serikali ni kuimarisha njia zote za usafirishaji, ili Mtanzania awe anatembea tu kwa utalii au kwenda kwa matatizo kwa ndugu, hata unafanya biashara tatumia njia yoyote ile kusafiri. Na njia wana Mwanza mnanufaika sana njia zote. Uwanja wa ndege mkubwa, tumenunua ndege zinakuja. Ukitaka kutumia ndege, nenda. Tunakarabati reli ipitike, lakini tunajenga kwa kiwango cha kimataifa. Imeshatoka Dar es Salaam, sasa kwa Tabora. Tunakuja mpaka Tabora, tunavuka kuja Mwanza. Na tunakwenda Kigoma, tunakwenda Mpanda vile vile. Ukiamua kusafiri kwa treni, kituo cha treni kiko hapa. Safiri tu, safirisha mizigo tu. Lakini tunaimarisha usafiri wa maziwa. Hiyo kazi yote ya rais. Meona mimeli tuwefufua mingi tu. Na sasa tunaingia kule visiwani, tunajenga boti za kusafirisha watu kwenye visiwa vyote. Jana nimwambia Ukerewe, kama hawakuamini, nani huyo? Dakta Jean Paul Magufuli. Hii serikali tumedhamiria kuwatumikia. Barabara za lami ndio hizo, kila mkoa unapokwenda unaingia kwa lami. Alafu hapo wengine wakuja kudharau kujikunua ndege, kutengeneza meli, wanasema mnashughulikia meli bila maendeleo ya watu. Sasa utapata hii maendeleo ya watu kama ujajenga vitu? Huyu mtu atapataje maendeleo ya kufanya biashara kama hujamjengea njia za kupita na biashara yake kwenye malori? Haimfikani. Ni kutoelewa tu. Ukisema ndege imenunua zimsaidii, watu wanakushangaa. Na wengine wanatabia, wanakuja Misungwi na kuuliza, wewe ndege unakula kweli? Ndege inaliwa? Ndege inaliwa? Eti wewe unakula ndege? Alafu nasikia sauti, hapana, ni kweli ndege haliwi, ndege unapanda. Kwa hiyo tunatengeneza vitu kwa maendeleo ya watu. Hapa mjini makao makuu tuna zile lami za kilomita 3 zile. Ili wazee mkipita huku mmevaa kiatu kizuri, piga kiwi, unakwenda mjini.